Haleluya. Asubuhi ya leo mara tena namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha kuona siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu hakika ni mwaminifu. Kuiona siku si kawaida. Si kwa sababu eti umeamka ukiwa unapumua, eti uko mzima, unaona huna uko na afya. Kuna watu wameamka wakiwa wazima, wameenda kukutana na maajali, wengine wamegongana na yani kifo kimetokea asubuhi ya leo. Kwa yule mwenzako ambaye aliamka salama kama mimi. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni neema tu, ni huruma tu. Hivyo mwenzangu asubuhi ya leo popote pale ulipo, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, katika nchi yetu ya Kenya ama dunia yote kwa ujumla, ningependa tu utamani tu kunisikiliza, utamani tu kusikiliza ujumbe wangu. Ni kweli naelewa yule jirani yako ambaye amekuwa akisema ameokoka, lakini kila anachokufanyia hakika hata unasema hakuna wokovu. Mwingine mwenzako pale kazini amesema ameokoka, lakini ukiangalia tabia anazozifanya haziambatani na wokovu. Mhubiri wako, kanisa lenu, yule mama wa kanisa, wale waimbaji, achana nao, lakini nataka tu nikusaidie wewe mpendwa. Yaweza kuwa uliokoka ukarudi nyuma, kunayo mwanzo mpya siku ya leo. Kurudi nyuma haikuwa pengine ni kupenda kwako. Yaweza kuwa kuna mambo fulani hukuweza kuyafuata. Mtu anaporudi nyuma huenda ikawa hakupata kufundishwa. Mtu anaweza kuwa amelirudi nyuma, yaweza kuwa aliokoka tu lakini kuna taratibu wa kuzifuata. Lakini leo nataka nikukurudishe kwa Mungu kupitia neno lake. Wapendwa, acha niwaambie ambao mnanisikiliza popote pale mlipo. Mpendwa, ukiokoka ni imani tu ya kumkiri Yesu na kukubali kumfuata Yesu. Lakini prosesi ya kuokoka ni kufa pamoja na Kristo na kufuka na Kristo kwa njia ya ubatizo. Maana unapoenda kwa ubatizo hizo, uende ufe na kufufuka pamoja na Kristo. Maana kubatiza ni kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Hiyo ndiyo maana ya wokovu. Ukifufuka pamoja na Kristo, unavalishwa mwili mpya mpendwa. Unavaa mwili wa Kristo kwa njia ya imani. Na hapo huwezi tenda dhambi. Utakuwa ukianguka majaribu mbalimbali. Nataka nikuambie, shetani akijua umeokoka na hujabatizwa, ujue kwamba utakuwa dumping site ya shetani. Kila chochote kiovu. Ndiyo maana unapata Wakristo wazuri, waimbaji wananihuzuni sana. Unaweza pata mtu mzuri, mwimbaji, mtumishi wa Mungu wazuri, wana backslide kwa sababu shetani aligundua ya kwamba hawakupitia katika prosesi ya Mungu. Prosesi ya Mungu ya wokovu, kuamini ndiyo ya kwanza, ya pili unafuatilia ni kubatizo. Mpendo, usipobatizwa nataka nikuambia kwamba utaweza ona na wokovu, utadumu katika wokovu, utaishi tu maisha ya utumwa. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 8, utapata mtu mmoja mkushi ambaye alikuwa anaenda kanisani tu kila siku, lakini roho wa Mungu akiwa mbali akamwona kwamba huyu mtu kweli ananipenda, huyu mtu anamjali Mungu, huyu mtu anapenda Mungu. Lakini kinachohitajika, kuna jambo moja amelikosa, ubatizo. Filipo anatumwa kwa njia ya roho aende akakutana na huyo mkushi ili aende akabatizwe. Alipofika mahali pale akafundishwa, akaeleweshwa na akaamini na akabatizwa. Alipobatizwa akachiliwa aende zake. Ndugu, usipobatizwa hautawezana na wokovu. Wokovu ni mgumu pasipo kubatizwa. Utangangana na wokovu na utakuwa unaishi anguka simama mpaka Yesu arudi. Nataka siku ya leo, pengine ulibatizwa ukiwa hujaokoka. Siku ulipoamini tayari ulikuwa unatakana ubatizo, kwa sababu ndio hiyo siku umeamini. Siku uliposema nimeokoka, unastahili uambatane na ubatizo. Usipobatizwa utaendelea na wokovu. Na ubatizo kuna muhimu. Maandiko yanasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ya kwamba, hebu tusome, kwa sababu watu wengi hawajui kuwa ubatizo ni ushahidi, utakuja kuwa ushahidi mbinguni. Biblia inasema hivi katika ule mstari kuanzia mlango wa 5 waraka wa kwanza wa Yohana kuanzia 6. Wacha tuanzie 6. Nitasoma maandiko marefu leo kiasi. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiwao mbinguni: Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani: Roho na maji na damu, na watatu hawa upatana kwa habari moja. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, acha nikuambie kitu kimoja. Umeokoka. Lakini kama hujabatizwa, hata ufe leo, kama hujabatizwa hutaingia mbinguni mpendwa.
Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu utakapofika kule mbinguni, kuna ye roho. Roho ndiye ambaye yuko duniani, ambaye ni Roho Mtakatifu, anashuhudia kuwa ulibatizwa, uliamini kweli, lakini hujakubatizwa. Kule mbinguni kuna roho, ambaye ni huyu roho aliye duniani ndiye roho aliye mbinguni, na ndiye ashuhudia mbinguni. Na Biblia inasema kuna watatu duniani na kuna watatu mbinguni. Soma maandiko, jisomee mwenyewe. Ndio uamini hili neno. Asubuhi ya leo mpendwa, nataka utafakari hili neno la siku ya leo. Hakika ukilifuata hili neno hakika utaokoka. Ukilifuata hili neno hakika utafunguliwa. Ukilifuata hili neno hakika utabadilishwa. Waacha kupiga kelele za kushuhudia nimeokoka na mpenda Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Hiyo haitoshi. Kinachofuata, kama hujabatizwa ndugu yangu, kesho utaanza kujificha, utakuwa huna ushuhuda tena kwa sababu umemwasi Mungu. Utamwasi Mungu mpendwa, na si eti na kulaani. Nasema usipobatizwa kesho utakuwa utashuhudia ushuhuda mrefu kweli, lakini siku za usoni utaanza kujificha. Watu watauliza, yule mtu yuko wapi nowadays? Yuko wapi mbona tumuone? Yule mtu alikuwa anahubiri vijijini, yuko wapi siku hizi? Kwa nini? Kwa sababu ulikataa kubatizwa. Ndugu, batizwa. Haijalishi wewe ni bishop, haijalishi wewe ni pastor, haijalishi wewe ni reverend, haijalishi wewe ni kiongozi wa mama. Kama hujabatizwa, mwambie mchungaji tunahitaji kubatizwa. Oh haleluya, asubuhi ya leo natuma neno la Mungu likufungue asubuhi ya leo. Oh, katika jina la Yesu, kama unanihitaji, nifuatilie ujumbe wangu, nitafute kwa ujumbe wangu, niulize maswali. Oh haleluya, nikufundishe ufunguliwe mpendwa, usije kuangamia. Hakika kama hujabatizwa asubuhi ya leo unahitajika kubatizwa. Unahitaji kumuona Mungu kwa njia ya ubatizo. Unahitaji kutembea na Roho wa Mungu kwa kupitia ubatizo. Ndugu yangu, usipobatizwa, hakika acha nikwambie, utakuwa ghala la shetani, utakuwa dumping site ya shetani. Oh, uchafu wa kila aina, kiburi cha kila aina, wivu, fitina, usherati na kila aina. Waangalieni wapendwa ambao wameokoka wanampenda Mungu, asubuhi unapata backslide. Nini kimesababisha? Ni kwa sababu kufuata process ya Mungu, hajatayarishwa, hajabatizwa. Hiyo ndiyo maana yake, ya kwamba hana nguvu tena, kwa sababu anaishi mwili wa asili. Ukibatizwa tu, the moment umebatizwa, my brother, my sister, unakuwa umevaa mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo hautendi dhambi. Mwili wa Kristo hakika hauabudu miungu ya kigeni. Mwili wa Kristo hauwezi kutenda dhambi. Oh haleluya, nampenda Yesu kwa ajili ya ujumbe wake. Mungu alibariki andiko kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amina.